Kusema kweli nimeenjoy sana. Kwa sababu nahisi tofauti mkubwa sana kwako. Maana kila siku ishi ladha. Asante. Hata mimi pia nimeenjoy sana. Na nafurahi pale ambapo ndipo mimi na wewe sehemu moja. Uoga nafarijika sana. Basi mimi huwa nategemea kila siku basi uwe na mimi wakati wote, kila saa, kila dakika. Na ndio kwa maana nipo hapa mkani. Kweli. Mmoja mwanangu Ngosha. Hapa nilipo siri hata nianze wapi? Kwa sababu Ofinia kwa mtu wangu karibu sana. Kanisaidia vitu vingi unajua. Hata kipindi kile naumwa ndio alinitolea damu. Sijui hata nafanyaje yani. Sio, usijali. Alafu sio na mawazo sana. Wewe mfuate tu Ofinia, muombe msamaha. Najua nyinyi ni marafiki wa muda mrefu. Najua watu watakusamehe. Utizo bizana mawazo mingi. Bilimana wani wa siku nyingi sana. Kwa hiyo mfuata, unaomba msamaha au kusamehe sana. Mwanangu kile hisi tu eti. Unajua mwanamke anauma mwanangu. Mimi nahisi si ni shetani alinipitia. Sielewi atanifanyaje. Mimi ninachoamini atakusamehe tu. Nyinyi ni marafiki. Fanya namna yoyote ili umuombe msamaha. Najua watu watakusamehe. Utizo bizana mawazo. Uko konda. Ofini. Yaani mimi sijafanya chochote pale. Nashangaa tu umekuja na ukasirika ukawa umeanza kuondoka. Naomba uweze kunisamehe, mimi sijafanya chochote. Sijafanya chochote na mkani. Na unajua kabisa mimi siwezi kufanya hicho kitu, na ule pale najua kabisa ni rafiki yako. Naomba uweze kunisamehe. Feti, hauna kitu ambacho unaweza kunidanganya nikubali. Feti, mimi kukuona rafiki yangu kweli, umetoka chumbani upo mlangoni wewe. Mazingira kama unaambia unaenda kutafuta nini huko? Sawa, tufanye mimi sina akili. Au wewe zezete mtu mdogo. Feti, uzi kunidanganya mtu mzima. Feti, umeamua kutembea na rafiki yangu. Feti, umenisaliti. Hapana, nisikilize kwanza Ofini. Usiwe na hasira kiasi hicho. Naomba uniamini. Mimi siwezi kukuongopea, na unajua kabisa mimi sije kukuongopea. Sijafanya chochote na mkane mimi. Nielewe basi. Sibonge nisaidie na mtu mwingine ila sio mkane. Mkane ni rafiki yangu wa damu. Afu unafanya upuzi kama huo. Kweli na kuingia akilini afu mwenyewe unajua mkane sio mgenyi kwako. Ila umako kwenda kunisaliti ndo hadi tuliahidiana hizo. Kweli? Feti, nakuchukia. Inaonekana kujua kwa bahati mbaya. Feti, nakuchukia. Ndio kama ushakutana na mtu kwa maisha yako anaitwa Ofini. Usinijue nisikujue. Feti, sikupendi na sikusamee.
Unajua najuta sana kumpoteza Ufini kwenye maisha yangu. Yaani kwa kitendo hiki sidhani kama anaweza akanisamehe. Kwa sababu yeye ndo alikuwa msaada wangu wa kwanza na wa mwisho kwenye maisha yangu. Ufini ndiye alitoa damu kwa ajili yangu. Ufini ndiye aliokuwa maisha yangu. Hivi unamaanisha nini ukiongea hivyo Mkani? Kwamba umeingiliwa na ibilisi? Ndio. Wewe ndio chanzo. Wewe ndio ulinishawishi mpaka mimi nikafanya na yale mambo. Yaani mimi ni chanzo kivipi yani haya yote? Kwani mimi nikulazimisha? Nisikilize Feti. Kuanzia muda huu ninapoongea na wewe, sihitaji maziwa na wewe. Isitoshe, sihitaji kuona kwenye maisha yangu tena. Sikiliza nikwambie Mkane. Mimi sintokuacha. Mpaka sasa unavyoniona hapa nimeachana na mwanaume wangu kwa sababu yako wewe. Kwa mimi siwezi kuelewa ukiniambia kwamba nikuache, siwezi kuelewa. Haya, ulikuwa unategemea nini kulala na mimi siku zote hizo? Ulikuwa unategemea tulale afu tuachane? Hicho kitu sahau. Amini usiamini. Uzania ndiye kumbe sie. Unasema sie ndiye mwenyewe. Sikutaki. Baki hapo. Feti, nashukuru kuitikia wito. Nafikiri leo natimiza ndoto yangu ya siku mingi. Ningeomba ni bless leo. Unamaanisha nini? Wewe ni mtu mzima, unajua namaanisha nini, kitu ambacho nakufuatia kila siku. Ufini, usiwe na haraka bwana. Sawa? Alafu kitu kingine, malizia utaratibu wa ndoa, alafu mambo mengine yatafuata. Na hata bila hivyo, mimi bado naendelea kuchunguza. Yaani bado sijaona vitu vyangu ninavyohitaji kutoka kwako. Kwa naomba uvumilivu tu. Sawa? Lakini Feti, wewe ni wa kwangu. Kwa hiyo niamini. Na kuamini ndio kwa maana mpaka sasa nipo na wewe. Sawa. Ulikuwa unapenda leo tuende wapi? Popote utakaponipeleka mimi nipo tayari. Vipi, toa ngoma? Okay, poa. Vipi shogangu? Mbona siku hizi huonekani chuo? Mimi nipo Masa. Sema tu kuna mambo hayapo sawa. Ikiwa sawa mimi nitakuja chuo. Na sio kwamba nafanya kusudi hapana. Yaani kuna vitu vimenibana sana. Kuwa makini rafiki yangu. Jinsi unavyochelewa kuja chuo itakuja kukupelekea uje usapu mitihani yako. Si unajua Au siku hizi umepata bwana? Tutambulishane. Uenda hata usipoendelea na chuo unaona kwamba sawa tu. Hamna, sio hivyo. Yaani vitu vyangu binafsi ndio havipo sawa. Usijali kuhusu ile Masa. Mimi nitakuja tu. Sawa. Kama ni bwana uje utuambie mapema. Tuje tucheze. Okay, bye kipenzi. Bye.
Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 11. Huo ndo muda wako kurudi chuo siku zote, si ndio? Hapana kaka, nilipitia kwa rafiki yangu mara moja. Unajua hii ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Haya nakuja kuyazungumza mimi kila siku ni kuhakikisha tunakuwa katika mstari ulionyooka. Tofauti na kuwa ni faida yako, mimi bado napoteza muda wangu na kuwekeza gharama zangu kwa ajili ya kukusomesha wewe. Na sidhani kama kuna faida yoyote nitakuja kuipata hapo mbeleni. Ila mimi ninachoangalia ni kukuwekea misingi mizuri ya maisha yako wewe mwenyewe baadaye. Sasa sitamani kuja kusikia tena umejichanganya kwenye makundi ya ovyo ovyo na kuanza vitu vya ajabu ajabu. Tutakuja kugombana. Tena tutagombana sana kwa sababu tayari nimeshapoteza muda wangu, nimeshapoteza gharama yangu kwa ajili yako. Kuwa makini. Hao wakina Saidi unaokutana nao hawana mpango wote na wewe kwa sasa. Wao watakusumbua tu na kukufuatilia kwa sababu wanakuona unavaa vizuri, unapendeza huko nyumbani, lakini majukumu yakishahamia kwao, huwezi kuona tena akiwa karibu na wewe. Lakini kaka, unavyosema masuala ya kina Saidi, mimi sijapitia kwa kina Saidi. Nipitia kwa rafiki yangu tu. Na wala sijapitia kwa mwanaume yote ule. Sawa. Karibu. Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Mimi natoka mara moja. Kwanza mimi niseme asante kwa kile ulichokifanya. Kwa sababu yaani mtu mpaka anaamua atoe damu yake kwa ajili ya mtu ambaye sio ndugu yake. Hiyo kitu ni ngumu sana. Kani, hata usijali. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na ndio maana nimeamua kukusaidia. Hata usijali kuhusu wewe. Nimeelewa sana. Na ndio maana nimeamua nishukuru kwa kidogo. Unajua ulichokifanya hiki si kitu kidogo hapana. Lakini kwako nadhani kidogo. Kwenye haya maisha ukipata mtu akujali afya yako au mtu akujali uzima wako, ndio ushukuru sana Mungu. Mimi ni ndugu yangu. Kwanza sasa na kuendelea. Kwa hiyo tutakuwa tunasupportiana kwa namna moja ama nyingine. Ukihitaji chumvi unakuja kwangu. Ukihitaji chai unakuja kwangu na kunywa chai. Hivyo tu ni vitu vidogo vidogo. Sawa mkane, haina shida. Lakini cha msingi ni umepona, umetoka vizuri. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Ndio la maana sana ni kumshukuru Mungu kwa muda huu umetoka hospitali, tumeonana tena. Mungu ashukuriwe. Mungu ashukuriwe. Sawa, basi mimi namba ni kushukuru sana na niendelee na mazingira yangu mengine ya kila siku. Sawa, hata usijali kwa pamoja. Acha kwa tupambane. Basi haya, mimi ngoja nikuache. Maana tunajua nina dawa zangu. Na mimi ni mzito sana kunywa dawa. Ni bora angenipa sindano. Jitahidi uyakunywa dawa ushe mwili wako kama zamani. Tuendelee kuchapa kazi. Nachoka babako mdogo. Haujacha mambo yako.
Mkane umefuata yeye nyumbani kwangu. Ufina uje mistake leo kuondoka pale kwa sababu umeona shemeji Feti alikuja pale kwa ajili ya kukulizia wewe tu. Na baada ya kutaka kuondoka wewe ndo kaingia. Sasa sijaelewa situation unaondoka nayo kusahau hivi. Hivi mkaona kile unachokiongea? Feti alikuja kuniulizia nyumbani kwako. Kwa siku hizi Feti aje nyumbani kwangu. Ndio aje nyumbani kwako aje kuniulizia. Kwa mazinga kama Mkane, Mkane mimi sio mtoto mdogo. Kweli Mkane leo ndio kutembea na shemeji yako? Sasa huo ndio kweli. Sasa mimi nikwambie kitu gani? Feti alikuja pale kwa ajili ya kukuulizia wewe, alisema amekuja mpaka huko hajakukuta. Sasa mimi nikuongee kitu gani ndugu yangu? Kwa mimi ndugu yangu siwezi nikakusaliti nitembee na mpenzi wako. Kwani kwa sijui kama yule mimi shemeji yangu. Kweli shukrani ya punda ni mateke. Mkane wako kunisaliti leo. Mkane, kumbuka mambo nikufanyia kwenye maisha yako. Mkane unakumbukumbu tena vizuri. Kumbe mtu wa kunifanyia hivi, mimi najuta kujua na wewe Mkane. Sawa, kwenye maisha yako ushakutana mtu kwenye maisha yako anaitwa Ufini. Mkane, nakuchukia. Sawa. Unajua ndugu yangu, binadamu tumeambiwa makosa. Na mimi nimekosea. Nimeteleza. Nasi ni vile sasa amenipitia kutembea na shemeji yangu. Lakini hiyo yote ni kwa sababu yeye mwenyewe ndio alikuwa analazimisha. Mkane, mimi siwezi kukusamea. Nachokuomba, naomba ondoka nyumbani kwangu. Mkane, wewe ni munafiki sana. Wewe ni munafiki sana. Wewe sio mwana. Una roho mbaya sana. Unajua umezungusha muda mrefu sana. Sasa hivi ni miezi 6 hii. Hivi unafikiria nini kuhusu kodi yangu? Mimi nahitaji hiyo kodi ili niongezee mapato na maendeleo kwenye maisha yangu. Alafu unaanza kunizungusha. Nisikilize kijana kwa makini. Mimi sihitaji pesa yako. Ninachohitaji sasa hivi uondoke. Na sihitaji ulipe tena kodi. Miezi 6 ni miezi mingi sana. Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia. Mimi nimeona ya heri tu nikakusamea miezi 6 ukaondoka. Pia nakupa masaa 4 unirudishie fungo yangu. Sihitaji maneno tena wala sihitaji kuongea na wewe. Nina mpangaji ambaye amepatikana na nahitaji kuja ukaa hapa. Naomba ulizingatie hilo kaka.
Sasa Faza, ulisheko na wapi noti za masaa 4? Ungenipa muda kidogo nijiandae nijue inatoka vipi hapa. Sasa masaa 4 nitatafuta chumba muda gani, nitachukua gari muda gani mpaka niapo. Miezi yote ulionizungusha inanifanya mimi nichukue maamuzi magumu sana. Kwa sihitaji kukubembeleza. Mimi naomba nirudishie funguo yangu. Hata huyo mpangaji ambaye nimempata bora aje kae hapa. Kwa sababu yeye ni mpangaji. Tena ananipa kodi ya miezi 6, sio mitatu tena. Lakini Faza, haina cha lakini. Mimi naomba uzingatie hilo. Nikirudi hapa nataka funguo yangu. Samani mtu unampa masaa 4 kweli? Mbona kama umesahau njia? Unakuja kufanya nini nyumbani kwangu? Hebu fanya. Tusawe yale yote yaliyopita. Kwanza mpya. Mimi na ndugu yako. Mungu nisamehe basi. Mkani, sisi ukaribisha tena kwenye maisha yangu kwa sababu ni mnafiki sana. Mangapi nimekufanyia hapo nyuma na ukujali. Mkani, unatambua kiasi gani kwa nampenda Feti tena sana, lakini ukaamua kutembea naye. Wewe ulikuwa unitekeni kwenye maisha yangu. Mkani, ni msaliti sana. Afu tena mnafiki. Ufini. Mimi huko nilipotoka, mwenye nyumba yangu amenipa noti za masaa 4. Sasa nafikiria nitapata wapi chumba kwa masaa 4? Nitapata wapi gari ambalo la kuhamisha vitu vyangu? Niko naomba basi hata nipate kujishikiza hapa ndani kwako kwa siku hata 2 wakati natafuta chumba. Mimi siwezi kupata tena msaada. Na siwezi kukaribisha tena kwenye maisha yangu Mkani. Je ne veux pas, je refuse. Yaani ndugu yangu Fini, yani wewe wa kunikataa mimi kisa mwanamke? Mwanamke ambaye hujazaliwa naye, hujashia naye damu, unanikataa mimi kisa mwanamke? Fini, tumesaidiana mangapi mimi wewe? Urudisha moyo wako nyuma. Mwanamke mwenyewe hauishi naye. Ni bora ungekuwa unaishi naye, mmeachana. Kwa nini sasa hivi? Haijalishi, nimesema sikupe msaada. Je refuse. Sawa, asante. Kazi tu kuharibiana siku. Kaka, mimi niseme asante kwa kuweza kunisaidia, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu ulichoweza kukifanya wewe. Asante sana kakaangu. Usijali, unajua mimi pia ni binadamu, na leo kwako, kesho kwangu, hawezi jua. Haya ni maisha tu. Kwa hiyo nimefanya hivyo kama binadamu. Ya, ni kweli si ni binadamu, kuna leo na kesho, ila tu rudia tena kukushukuru. Asante sana kaka, kwa sababu bila wewe sijui pale kingetokea nini. Asante sana. Alafu kitu kingine, nilikuwa naomba niweze kwenda nyumbani. Sawa, lakini kabla hujaenda nilikuwa nataka nikuachie neno langu moja, kwamba usije ukarudia tena kufanya vitu kama ulivyofanya, kwa sababu sio vizuri. Kwanza ni hatari kwa afya yako. Umeona? Na mazingira uliokuwepo sio mazingira mazuri. Pale ni njiani, wanapita watu mbalimbali, huwezi jua mtu anawaza nini. Sawa, mimi nimekuelewa, haitajirudia tena.
Wewe mpuzi. Njoo. Ina maana sasa nyumba imekuwa ni babako, narudi muda unajisikia nimewezekana kabisa mpaka kulala nje ya nyumba, si ndio? Hapana kaka. Hapana, wakati unarudi nyumbani kwangu siku ya pili tangu umetoka. Hii sio tumetoka kuongea jana tu. Jana tumetoka kuzungumza swala la kuchelewa, lakini ukaona mimi nimeongea pumbavu kama kwenda kulala ulipotoka. Ah, naambia umelala wapi? Umelala wapi wewe? Nimelala kwa rafiki yangu kaka. Oh. Ilianza lini na leo kama mara ya pili? Tangu lini wewe ukanyanyua mguu kwenye nyumba na kwenda kulala nje ya nyumba? Unajua mpuuzo unanizoea vibaya wewe. Tumeshazoeana sasa, tunawezana sasa, si ndio? Tunachekiana, rafiki umezidi, sio maana yake? Sije kubadilikia wewe mpuuzi wewe. Sasa utaniambia leo umelala wapi? Kani rafiki yangu, mimi sioni haja kuchukiana mimi nawe kisa mwanamke, kwa sababu rafiki yetu imetoka mbali sana. Mimi si binadamu tunateleza. Mimi nimekusamehe. Mimi nashukuru sana Feli. Unajua binadamu wote sio wakamilifu. Mimi nahisi niliteleza tu. Wewe ni ndugu yangu. Changamoto zako ziko changamoto zangu. Changamoto zangu ziko changamoto zako. Tumesaidiana vitu vingi. Singeweza amini kwamba ungeniacha niondoke. Ndugu yako ambaye uishia kunisaidia damu. Mtu ambaye changamoto zako ziko changamoto zangu. Nashukuru kwa yote Feli. Kani mimi ningekuomba kitu kimoja, usiende kijijini. Na mimi ndugu yako nipo hapa mjini. Unajua naishi peke yangu. Unaweza ukaishi nyumbani kwangu tukaisha maisha upya. Kwa sababu ukirudi kijijini unaenda kujirudisha nyuma. So mimi naomba ungebaki nyumbani kwangu tuanze maisha upya. Wewe ni ndugu wangu wa muda mrefu sana. Kane, usiwe na shaka. Mimi nimekusamea kutoka moyoni.